Demokrasia bila nidhamu ni fujo. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo utakuwa na uhuru, haki, demokrasia isiyowekewa mipaka na isiyowekewa utaratibu. Kisha kujua hilo pamoja, tutaendelea kujenga umoja wa kitaifa chini ya ilani hii nzuri sana ya chama chetu itakayosimamiwa na kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa nataka niseme hii ni ilani ya matumaini. Ilani ambayo itaendelea kwenda kuongeza viwanda, ajira kwa vijana, lakini uongezaji wa thamani ya mazao yetu ambayo itaongeza pia ajira kwa vijana, lakini pia kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, uvuvi, mifugo, mazao ya misitu, lakini madini yetu. Kama sasa tunakwenda kuiona Tanzania ambayo madini yake yanaongezea thamani humu na kutoa ajira kwa vijana wetu, lakini kuongeza thamani ya mazao ambayo serikali itaweza kupata kodi ya uhakika ambayo itaweza kusaidia katika kuleta ustawi wa nchi yetu. Kwa hiyo nataka niseme Dr. Samia Suluhu Hassan amejipanga vizuri, na ushahidi wa kujipanga kwake vizuri ni utekelezaji wa ilani ambayo umeona utekelezaji uliosomwa jana kuhusu serikali wa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini kwa upande pia wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo Dr. Hussein Mwinyi ameonyesha bayana kwa kupitia utekelezaji wa ilani ya 2020-2025 kama serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inafanya masuala makubwa katika huduma za jamii. Tumeshuhudia huduma za hospitali za kisasa, tumeshuhudia shule na vyuo vya kisasa, tumeshuhudia miundombinu ya barabara zikionyeshwa kwa upande wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, upande wa Unguja na Pemba. Kwa hiyo haya yote Waswahili mimi naamini kabisa Watanzania bara na wanatoka Tanzania Zanzibar hawezi kuwa wezi wa fadhila. Kwa vile vile watawalipa mema kadri ambavyo viongozi wetu wamefanya mema kuhakikisha kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi pamoja na mgombea urais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi watakwenda kuibuka kidedea. Nataka niseme jambo jingine muhimu sana ambalo ni muhimu kujua ni kwamba hiki ni chama cha ukombozi. Chama ambacho kilikomboa nchi zetu mbili kwa upande wa Zanzibar, Afro Shirazi Party chini ya uongozi wa hayati Abeid Amani Karume, lakini pia Tanganyika chini ya uongozi wa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupitia chama cha tano. Lakini Watanzania ni vizuri pia wajua, wakati chama cha Afro Shirazi Party kinaanzishwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 57, baba wa taifa alikuwa miongoni mwa walioalikwa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa kwa pale. Nadhani ndio maana waliweka misingi ya kwamba mara baada ya uhuru wa nchi zetu mbili chini ya uongozi wa tano na chini ya uongozi wa Afro Shirazi Party sasa tuunganishe nchi zetu mbili. Na ndio maana unaona muda mfupi tu mara baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar nchi zetu ziliungana mwaka huo huo. Kwa hiyo Watanzania ni vizuri wajue kwamba tuko kama tulivyo, tupiga hatua tuliopiga kwa sababu chama cha ukombozi cha CCM imeendelea kujishughulisha na mambo ya wananchi. Na niwarejeshe nyuma tu. Muongozo wa CCM wa mwaka 81 unasema uhalali wa kudumu wa Chama cha Mapinduzi CCM kuendelea kwa mtetezi wa kuaminika wa maslahi ya walio wengi wa nchi hii. Kwa hiyo watu wasishangae kwa nini chama hiki kinaendelea kushinda uchaguzi. Ni kwa sababu chenyewe kimeshabainisha kwamba ili tuendelee kuongoza ni lazima tuendelee kushughulika na umaskini wa watu wetu,